Jinsi inavyopendeza wakati ndugu wanaishi pamoja kwa moja ni kama mafuta ya dhamana yaliyomiminiwa kichwani. Yachukwayo ndevuni, yakishuka kwenye ndevu za Haruni, yakishuka mpaka upindo wa mavazi yake. Jumamosi tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu, Runinga Kapchin kwa mwaliko wa baba dekano na almashauri wa dekania Dika kwenye jimbo kuu la Nairobi. Tunaungana nao katika sherehe ya kifamilia dekania hiyo. Misa takatifu itaanza saa 3:30 asubuhi ikiongozwa na mwashamu Wallace Nganga, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Nairobi. Matukio yote ya sherehe hiyo itakayofanyika katika Vinisesha Retreat Center eneo la Dika utayapata kwenye runinga ya kipekee ya Katoliki hapa nchini pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Endelea kutazama runinga ya Captain, kituo nambari moja cha imani na maadili ya Kikristo.